alafu tunaendelea kuroll sasa. Haoni kama naweza. Haoni. Na hii inafika hapo faulo. Haiachiliani tu. Ikauke kama ile kukausha chafu. Alafu sasa samosa zimeiva? Sasa hiyo ikikauka, tutazi separate. Cut into quarters. Oh, hakuna kuroti tena? Yeah. Hakuna kuroti tena. To start easy. Yeah. Zipindue tena, ndo ziachiliane haraka. Chikuna kisi nonanga wanekira kwa moto, wanazieka chini, wanaroll tena. Mtu na stari yake. Kwa madaka moto ni tasa. Hapo kwa kuweka hizi vitu, kuweka hiyo into that shape. Ndio na panga ngumu. Kwanza chapati. Tukonde hivyo. Kuna wenye naikanga tukonde hivyo. Kuna kitu mekuja hapa. Shuna tu. Kuna zikata into quarters. Halves. Quarter. Wana katanga tundogo hiyo? Hei. Mjatuanisha? Tutatuanisha vikiwa. Hizo kuota quarters. Kwasa kuota kwasa ya kuspoil. Sasa, unaifold hivi. Na hivi. Niko na shindwa sana mtoto ndogo tutafanya nini? Sasa? Unapaka ma. Unapaka unga. Hebu ninakuja hata mtoto wako. Sawa. Haina shida. Tupika kingine. So umeweka nyama huko ndani. Hivyo. Kwanza mnaanza kuambiana mnaweza. Sasa tu ulikuwa unatuonyesha tusiweze. Sasa venye umepika kidogo. Next time ukipika mtapika kubwa. Tutapika kubwa. Asina mean tudogo. Yaani wasi ya mingi. Few. Na kuna mmoja umeacha ikiwa na shimo.
Tunaona hadi kwa class kuna wale watoto wenye hawaeleangu kitu. Wako wapi? Same case. Hata samosa kuna yenye itaki kushika. Well done, kifuts. Nandi anaendelea nikimaliza sample. Wewe malizia tu. Kulika hako kashimu kana baki? Mama kana ya chango? Mkato. So unafanya? Nakipa sasa. Na deep fry? Thank you.